35%. Zaidi ya 9 billion shillings. Alafu sasa hiyo pesa 5% iende katika kila ward. World Development Fund ambayo itasaidia miradi ya kina mama na miradi ya vijana. Alafu vile vile tumeangalia mambo ya vijana. Vijana wana shida zaidi. Tuko na vijana wengi ambayo wanatoka kwa shule wamesoma lakini hawezi kufanya biashara yoyote au miradi mingine. Na serikali hawezi kuajiri vijana wote hapa. Sasa tumeweka kitu kinaitwa Youth Development Fund pesa ambayo inakuwa ni hazina ambayo vijana watakwenda pale wanazima pesa huko wanaanzisha nao biashara yao na walipi riba mpaka miaka 7 interest free loan ambayo vijana watakuwa wanapata hapo ili mabijana waweze kuanzisha biashara yao. Sasa huyo MC ameniambia mimi anataka kawash tu. Kawash peke yake amenidai. Na hiyo ni shilingi 30,000 upata kawash. Na vijana hawezi kupata hizo. Sasa hiyo itakuwa katika Youth Development Fund. Lakini sasa ameniuliza 20 kwa vijana. Mimi nitatoa hiyo 20. Leo, sisi kwingine. Lakini, tukiweka hiyo Youth Development Fund, kutakuwa hakuna haja Raila kutoa. Itakuwa vijana wanaenda pale, wanakopesha, wanaanzisha nao biashara, hapa na pale. Mengine badala ya kupatia vijana access to capital anaambia vijana at Wheelbarrow unaweza kufanya na kazi gani? Si Wheelbarrow unataka pale ambapo kuna ujenzi, kazi ya ujenzi iko sio? Ambao wanakoroga Kokoto alafu unabeba naye Kokoto. Ama sivyo? Kwa hiyo hii jamaa anasahau ya kwamba mwaka 2013 tulikuwa tunafanya campaign, walisema ati wanataka kujenga high tech uchumi. Kwa hivyo akasema ati kila mtoto katika shule ndani ya miezi 6 atakuwa na laptop, sio? Sasa alisema ati kila mtoto atakuwa na laptop katika shule. Sasa hao watoto ambao aliahidi laptop wanakwenda kufanya darasa, wako katika darasa ya nani? Wanakwenda kufanya mtihani. Wameona hiyo laptop? Waliona hiyo laptop? Alisema ati wanajenga at stadium, state of the art stadium ya vijana kufanya mazoezi katika kila county. Hapa Lodwar, unaona hiyo stadium? Unaona hiyo stadium? Walisema ati watazalisha kazi milioni moja kila mwaka. Bila moja kila mwaka, kazi ya kisasa, sio kazi ya Wheelbarrow. Hiyo kazi mmeona hapa Turkana? Mmeona? Amesahau sasa, yeye ni kama Ngiri. Anasahau kama Ngiri, anasahau ati aliahidi modern jobs 1 million kila mwaka. Hata kama anasema ati baada ya handshake ndio aweze kufanya kazi. Lakini from 2013 to 2017 angekuwa mzalisha kazi milioni 5. Hiyo milioni 5 mliona? Mliona hiyo? Kwa hivyo huyu ni kama burukenge. Burukenge ana asikii, ana maji lakini asikii ila kwa kiboko. Sio? Kwa hivyo sisi tunasema tunataka Biblia ipite. Nataka hawa nyinyi watu wangu wa Turkana, mnataka Biblia ipite? Mtaunga mkono? Wangapi wataunga mkono nione hapa?